That means black pepper. This tree is not but see, I told you, na Barmame, this is the tree and it is there. Pilpili manga, black pepper. Pilipili manga means black pepper. Pilipili means black pepper. No, pilipili means chili. But pilipili manga. Kikata hapo sasa unachonga. Unachonga unaanika. Dalchini. Dalchini. We are calling dalchin chakka. Konta seta? Ilaiji. Seta bi ilaiji? Ida ilaiji. Ye inazalia chini hapo. Ndio hiyo hapo nitako chini. Maskara kule pale. Ndizi ipo. Ndizi hiyo hapo. Kwa hiyo hapa kila kitu, ya kila kitu hapo unapata. Kwa viungo unapata tu. Tende. Asante mama. Asante sana. Karibuni tena siku nyingine. Thank you very much. Karibuni mtusaidie jengo hili. Atufunike bati sasa. Okay, sawa. Umeona. Ni the chat. Very nice. Nyumba ndio hii hapa tunajenga. Ili tutoke hapa tuhamie hapa. Wo building bahut purana ho gaya. Isliye uska build kar rahe hain, wo shift ho jayega after that. Tupo hapa ndugu zangu we. Tunashukuru mmekuja kutembelea. Decide where there, sir, Deepak sir. Decide where there. Beautiful look. Yeah,
Don't go, Varai. Varai, don't go down, sir, please. My jurisdiction. No, this side very nice house is there. Wala wala chini. Mama, hii nini? Hiyo ni miti tu ya imepandwa pia ni kama ya vivuli, yasaidia tu vivuli. Sawa. Eh. Hapa ndizi ipo. Ndizi hapa ipo. Ndizi kumingi sana. Sana. Huku ndizi ni nyingi, unakuta ni nyingi sana. Mm. Tena bei unaweza kukuta mtu paka kuambia 2,500, 3,000. Mhm. Kungu mkubwa tu. Jote. Jote. Anakutia kama ule sana kwa bei 2,500. Ah. Au anakuambia 3,000. Basi ndio mwisho. Sawa. Sasa leo, tumejili sana na pigia ni. Please click on the like button, write a comment, and subscribe to my channel. Watch the clips, and select one for you. Wanapandisha kwa vitu. Wakipandisha kwa wanapandisha.